kushinda kutukisimbana na Zakayo, hii muti ya umepanda lazima tuikate. Tuko pamoja? Kwa sababu, tukizindikisha ndugu yetu hapa, amesimama imara kwa amani na kutetea haki ya Wakenya. Na vile tunaongea saa hii, nimeona Zakayo badala kushuka kutoka kwa mti afike chini aongee na wananchi wa kawaida, ameshuka kwa mti akaingia kwa gari, anaenda kuhalilia kila mahali, oh, mahakama kuna ufisadi. Sio mahakama ndio ilikuweka? Kwa hivyo uliwekwa kiufisadi, si utoke. Tunambembeleza nini? Unajua Zakayo ako na shida mingi sana. Akilala kazi yake ni kutoa Wakenya ushuru. Saa hii ameongeza ushuru wa NHIF by 16.5%. Zakayo, nataka kukuambia hivi. Kenyans are tired of your taxation ideology. And we are not going to allow you to continue taxing Kenyans. Na najua kwa nini unagemea mahakama. Kwa sababu mahakama imesema ile ushuru unatoa wa Kenya ya nyumba, it is unconstitutional. And I want to challenge the judiciary. I want to see the judge who will go against that ruling. Atatuambia kwa Kenya gani? Wacha unatishwa na Zakayo, si ndio tunakutisha zaidi. Kwa sababu the court made a ruling, house levy is unconstitutional. Tunangojea ile maneno mnataka kufanya, mfanye nini, but housing levy is unconstitutional. Wacha kuambia Wakenya, housing hiyo mpango yako ya housing is unstoppable, it is already dead on arrival. Sasa mwalimu wako hapa changala, anakatwa pesa ya nyumba, ijengwe wapi na hako na nyumba? Chifu wako hapa changala, anakatwa pesa na serikali ya kujenga nyumba. Ataingia hiyo nyumba mwaka gani na anaelekea kuritaya, tupeleke mahali, tunapeleka kitini. Zakayo, wacha upuzi bana. Hii Kenya zi yako. Hii Kenya zi yako. Hii Kenya ni asisi wote. Na mimi nasema, enough is enough of Zakayo taxation regime. Packing your things, tuweke tire, gari ipite, na maneno ya Kalonzo Musyoka, atuwezi simamia katikati, tutatoka tuende mpaka Ikulu, tuokoe Kenya, kwa sababu mwokozi wa nchi hii ni mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, na hatubembelezani na mtu. Na yule anafikiria iko mchezo ingine. I want to announce it officially. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka will be on the ballot 2027, upende usipende.